niti hapa la sivyo mimi niamke niende unaniwaste ya time nafaa kwa mbali. Wacha tuongee kama madada. Nime loa pride yangu nikuje tuongee kama madada. Wewe unakuja kunisomea. Nani alikwambia uloe? Ungeloa. Bado tungeshika. Kumbuko utanihitaji. Utanihitaji tu tena. Stop! Niko sawa. Hauko sawa. Mimi naona hauko sawa. Sikukutumia pesa kulea mtoi ya kulipa fee, ya kulisha mtoto, ya kumvalisha. Sikukutumia. Nikarudi tena nikakutumia pesa kujenga nyumba. Unakaa kama unaniambia mafundi wanataka kulipwa. Umelipa nini? Umelipa nini? Kulipa ni hiyo kitu nimeona.